Mtazamaji, mwelekezi wangu ananiambia muda ni mchache. Wageni wangu watatu niwape kila mmoja angalau dakika moja unusu. Na wao pia wanipe matarajio yao. Manake tumewauliza wananchi matarajio ya mwaka 2026. Tumezamia ahadi za Rais William Ruto na tunatumai kwamba zitatimia. Kwako Bwana Bigambo, pengine matumaini yangu ya mwaka ujao, mwaka 2026 ni kuwa kwa sababu ya hii hifadhi ya kitaifa ya miundombinu kutakuwepo na upungufu katika suala la deni la kitaifa, ili kwamba hifadhi hazina hii ya miundombinu iweze kuwa ndio tegemeo katika masuala ya ufadhili au utekelezaji wa miundombinu yote hapa nchini, iwe ni mambo ya maji, daraja, barabara kadhalika. Pili, natarajia kwamba pia kwa sababu ya sheria iliyopo sasa ya kuzuia mgongano na masuala ya maslahi, kuwepo na upungufu katika masuala ya ufisadi na jitihada haswa katika taasisi kama shirika la kupigana na ufisadi EACC pamoja na Asset Recovery Agency, ili kwamba mali ambayo inarejeshwa asset recovery iweze kubainika kwamba inapunguza ufisadi katika sekta ya umma. Na katika masuala ya ruwaza, ndoto na azma ya Mheshimiwa Rais kwamba nchi hii iweze kuinuka uwe katika baadhi ya mataifa ambayo yameendelea, pengine naweza kusema tu kuwa jogoo mjanja ashawika. Asante sana. Higgins nawe. Asante. Mimi ningeuliza tu wa Kenya wajibu hili swali, ni afadhali tungoje bajeti ya kila mwaka yenye inatengeneza kilomita 200-300 ya barabara, ama tuchukue fund itengeneze barabara kwa usawa kila sehemu ya nchi ndio uchumi iweze kukua wenyewe? So swali langu ni hiyo, do you prefer budgetary allocation every year or leveraging on what you can have to build the infrastructure now and maintain for the future? Asante sana. Bwana Chonga. Kwangu mimi nitasema kwamba matarajio yangu ya mwaka wa 2026 ile naweza omba kwamba ichukuliwe maanani. Kitu cha kwanza ni kwamba sijui kama kunayo, lakini ningeomba Rais William Ruto atengeneze jopo kazi ya kuangalia namna gani tuko na jopo kazi zinaangalia mambo mingi, lakini nataka ya kuangalia vile tunaweza nawisha ama tunaweza nawilisha biashara za rejareja, kwa sababu hizo biashara kwangu ndo zitakuwa za maana sana na zitaweza kuofa nafasi za kazi kwa wananchi wengi sana. Na watu waache kufanya biashara wakiogopa, wasifanye biashara kama hawajui matarajio ya serikali na matarajio yao ni yapi. Kukue na ile tu inaweza kuwa very good policy network ya kila mwanabiashara nchini, especially hao wa rejareja, na ndio tunaweza kupanua mpaka vile KRA watapata ushuru. Jambo la pili na la muhimu sana, na hili ni langu, nasema kwamba miaka 5 ijayo hizi tunaita akili badia, akili umbe kama Java na zinazoita, ndio itatengeneza millionaires wengi sana, si nchini Kenya, ulimwengu mzima, kuliko zile zimetengenezwa kutoka wakati tulianza ile tunaita agrarian revolution mpaka internet revolution. Kwa hivyo serikali inafaa kuchukulia kwamba tukue na caravans, tukue na intentional training ya kila county, kila constituency, tuweze kwenda kila mahali tukifunza hawa vijana waweze kujitegemea kwa mtandao, ndo waweze kujua watapata naji nafasi kidogo ya kupata shilingi 200-500, kwa sababu wazazi wengi nchini leo hawaumii roho kwa sababu ya nyumba hajajenga. Na huwa nawaambia ukifika miaka 60, 70 huko, haujali kwamba hujanunua gari, haujali kwamba hujajenga, unajali kwamba ukiamka kila asubuhi unapata ule kijana uliuza ng'ombe ndo aende shule, ako hapo ndo akili yako inakuwa na shida, kwa sababu hujui ufanye dini. Unapata wamama wetu, baba wetu wanakunywa dawa za pressure. Kwa hivyo tuweke bajeti, tuweke kitu tu yenye tutafanya to make sure kama serikali watu wameingia mashinani, au vijana wamekusanywa pamoja, wameonyeshwa kwamba unaweza jitegemea kwa digital economy ukifuatilia hili na hili. Alafu jambo la mwisho, zile vitu zinakuzwa na mkulima wa kawaida kule nyumbani, kama ni maziwa, kama ni viazi, kama ni nini, tuone vile soko yake itapatikana. Kwetu watu wengi mahali nimetoka Kirinyaga Central huko Kerugoya, huko Kangaita huko, ni watu wana maziwa lakini haina pesa. Chakula ile kilimo inakuwa haina pesa, kwamba wengi wao karibu
wafe moyo. Kwa hivyo hiyo ndo matarajio yangu 2026. Asante. Tusukume Kenya mbele. Martin Chomba, mtaalamu wetu masuala ya biashara na uchumi, Higgins Bungwa, mkurugenzi wa masuala ya uchaguzi katika chama cha UDA, na vile vile Javas Bigambo, mtaalamu masuala ya siasa. Nasema asante sana kwa kuwa pamoja nasi na kutusaidia katika mada hii. Bila shaka tutakuwa na ukumbi kuanzia mwaka ujao tena. Tutakuwa na wangwana hawa na wengine wengi tuzungumzie masuala haya kuhusiana na maendeleo hapa nchini. Kwa heri kwa sasa. Taarifa za saa 7 mchana ni hivi punde.